Habari zenu wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video ya leo tutengeneza aina mbili ya smooth zinazowekwa tende. Ni nzuri kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata kwa watoto pia. Toa mbegu za tende au kokwa za tende. Weka kikombe kimoja cha maziwa ya moto kiasi. Utaziroeka kiasi dakika 15 ziweze kulainika. Tutatumia maapo mawili, utayakata vipande vipande. Weka vipande vya apple katika jagi la blender. Weka kikombe kimoja cha maziwa baridi. Saga mpaka ilainike vizuri. Weka tende ulizoziroeka mwanzoni. Saga kwa mara ya pili mpaka ilainike uwe mchanganyiko laini. Utaweka syrup ya tende katika glasi, lakini sio lazima. Weka mbegu za chia juu ya kinywaji chako, sio lazima, ni pendekezo. Utaleta mvuto kwa kuweka syrup ya tende juu. Naomba niwakumbushe msisahau kusubscribe katika channel yangu ya Ilham Marshid na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Toa mbegu za tende au kokwa za tende. Weka kikombe kimoja cha maziwa ya moto kiasi. Utaziroeka kiasi dakika 15 ziweze kulainika. Tutatumia ndizi mbivu, tutazikata vipande vipande. Weka tende ulioroeka mwanzoni, vipande vya ndizi mbivu na mbegu za boga kavu. Weka kikombe kimoja cha maziwa baridi. Saga mpaka ilainike vizuri. Naomba niwakumbushe msisahau kusubscribe katika channel yangu ya Ilham Marshid na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Weka mbegu za boga juu, sio lazima. Share video hii na rafiki zako, comment pamoja na like. Asanteni.